ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك usiufanye mkono wako kama uliozongoreshwa katika shingo yako, kwa maana ya ubakhili, kwa maana ya choyo, kwa maana ya roho mbaya, kwa maana ya kujitosheleza nafsi yako mwenyewe bila ya kutupa macho ukaangalia Waislamu wana hali gani, wale wanyonge wanyonge. Kwa hivyo sifa ya imani kuharibika, inaharibika pale mtu anapozuia mkono wake, wayakbiduna aidiyahum, na wanazuia mikono yao. Ukijiona mgumu mgumu wa kutoa, jifahamu kwamba kuna upungufu katika imani, au umefika katika stage ya point ya zero. Katika asilimia moja ni kwamba unasota kwenye zero, hujaondoka bado. Hata kama unasali namna gani, hata kama umefunga saumu namna gani, madhali mkono hawendi, ibada hii imetanguliziwa imani. Kama mtu hana imani hawezi kuitekeleza ibada hii, au itakuwa naifanya hali ya kuhajaifahamu ni ibada ya namna gani na ina malengo namna gani. Yatakaofahamu kwanza ile imani al-haqiqi, imani ya hakika ni nini.